mashini. Amesema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko wale tuimbao au tuwazao. Yeah.
kuwezesha hapo ulipo. Samia mtakatifu, kuna namna ulitindika moyo, hauwezi kuendelea maana umechoka, lakini ni samu ya Roho Mtakatifu anachukua nafasi ndani yako, anakusaidia, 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 anakusaidia. Pokea, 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 pokea ilo mikono, wengine iachilie hapo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ina hapo ndani yako kwa ajili ya kusaidia, inakusaidia, inakusaidia. Roho Mtakatifu, Holy Spirit take over, Holy Spirit take over, Holy Spirit take over in me, take over upon us, Holy Spirit take your chance in us, take your opportunity in us, you may drive and guide us, Holy Spirit you are our director, Holy Spirit you are our helper, Holy Spirit you help us roll out of our weaknesses and you release your power and a special might in us. Maisha yao ni ya kulia, maisha yao ni ya peke yao, haoni msaada mwingine wowote. Sasa hivi malaika atakukumbatia, kuna shangwe itatokea moyoni mwako. Mwanamke huyu mmoja anaona anaishi iko na mume wake, na mpaka sasa naona maneno mengi amenenewa, ila hana pa kujitetea, hana pa kujitetea, hana pa kujitetea. Malaika wanakukumbatia sasa, wakati wa kufarijiwa kwako. Neno la Isaya linatimia, kuwafariji wote waliao, kuwafariji hao waliao, kuwafariji hao waliao, kuwafariji hao waliao. Oh my God, oh my Lord. Wako watatu, wako watatu. Malaika anaenda, anakukumbatia wewe. Ni wakati wa kufarijiwa tena, ni wakati wa kufarijiwa tena, ni wakati wa kufarijiwa tena, ni wakati wa kufarijiwa kwako. Mwanamke, pokea hiyo nguvu, ni wakati wa kufarijiwa kwako, na hauwezi mwenyewe, unahitaji msaada wa Bwana. Oh, unahitaji msaada wa Bwana. And Jesus is ready to help you, Jesus is ready to help you. Na yule jini aliyetumwa kufuatilia maisha yako msichana, ili usifanikiwe, ili usifanikiwe wala usifike popote, wala usifike kwenye hatima yako. Kila unalolishika haliendi, kila unaloanza nalo hauendi. Umefika mahali unalaumu, kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Nalaumu mtu, kwa nini ni wewe? Usijutie kuwa wewe, because Jesus loves you, because Jesus is your redeemer. Mete maisha yako, mponyaji leo anasema, mete magonjwa yako akuponye.